mkutano ya leo ilikuwa imeitwa na kamati ya mbunge ya Avi na National Land Commission. Ndio alikuwa akuje kwa shamba la Demonte maone, waone mahali waadhiliwa walitoka ama krimi yetu inakuanga nini. Wakati tulikuwa tunaenda upande wa Kiambu, tumewaonyesha ya kwamba kuna ekari mingi zaidi ya 1,000 ama zaidi ya 2,000 ambazo hazijatumika kwa miaka 50. Kwa hivyo tumewauliza kama hiyo ardhi inaweza kutumika for what we call alternative dispute resolution. Wakati tumekuja upande wa Moranga, tumewaonyesha ya kwamba hata kuna kibao imeandikwa Chui 1, Chui 2. Iliwachiliwa na Chui Estate Limited, na Chui Estate Limited ikalipwa milioni 2 na serikali. Kwa hivyo tunauliza National Land Commission na kamati ya mbunge ya kwamba sababu kulikuwa na ile Kenya Gazette ilikuwa inasema ya kwamba ukipatikana shamba ambayo sio ya Delamonte na ndio hiyo Chui, tupatiwe 70%. Ile ardhi iko Kiambu, tupatiwe 70% na county government of Kiambu ipatiwe that percent. Ile shamba iko Muranga, tupatiwe 70% na county government ya Muranga ipatiwe that percent. Kwa hivyo tumewauliza na wamekubali ya kwamba sababu hii mambo yote ilipitishwa na mbunge na pia ilikuwa imepitishwa na National Land Commission. Walikuwa tu wakuja waone kama vile karatasi umewapea na certificate zingine kama ni za ukweli. Kwa hivyo wataenda waandike report, lakini vile wametuambia na ya kwamba wakiona ni ukweli na tuna imani ya kwamba wameona ni ukweli, watatupatia hiyo shamba kisheria. Tutashukuru kamati ya mbunge na National Land Commission official ambao walikuwa wamehudhuria hiyo kikao, sababu wameshauri county government ya Muranga hii shamba inasema wamepatiwa na Delamonte ekari 100 na 400, wasimame wasifanyie kitu paka hii kitu isuruhishwe na mbunge, alafu sasa wapatiwe mwelekeo. Hata tukiambia pia Delamonte nayo isiseme ya kwamba inapea county shamba, wangoje mpaka huo uamuzi waamuriwe na kamati ya mbunge ya ardhi. Sisi tulikuwa tuna welcome parliament kukuja kamiti ya lands kuangalia shamba na kutengeneza ripoti ile itaenda kutumalizia hii kesi ya Delmonte na county government na sisi. Kulikuwa na vurugu kidogo kwa sababu kuna court orders ilikuwa imesimamisha purported officials, na sisi hatutaki vita. Tunataka watu wamaliziwe shamba yao na watu pia waridhike. Kandahara Residents Association inakuwaga moja, inakuwaga na chapter mbili. Kuna Muranga chapter, kuna Kiambu chapter. Nafikiri mnajua pia shamba ya Delmonte ni kubwa sana. Iko ile iko Kiambu, iko ile iko Muranga, iko ile iko Machakos. Sasa kukua kuna camp iko Kiambu, si kusema Kandahara iko na grupu mbili. Kuna Muranga chapter, kuna Kiambu chapter. So these are two groups under one umbrella, which is Kandahara Residents Association.